Asante sana. Asante sana. Mungu wetu ni mwema sana kwetu. Mungu wetu ni mwema sana tena sana. Mungu wetu ni mwema sana tena sana. Na ainuliwe juu kabisa. Karibu sana, karibu sana, na karibisha na mwingine, kwa sababu Mungu wetu ni mwema sana na ametujalia vya kutosha. Karibisha na mwingine, umwambie ya kwamba kuna mambo ya muhimu sana ambayo Mwenyezi Mungu ame Asante sana. Napenda tu kupatia tuongee na tudiscuss kama familia, mimi na wewe siku ya leo, ni kwamba kuna siri fulani ya kuishi na adui, kuna mazingira fulani ya kuishi na adui yako, na kuna teknike fulani ambayo unapashwa uchukue, ama utaratibu fulani wakati unaishi na adui ambaye unajua kabisa huu ni adui. Na hakuna mwanadamu, nikianza kusema hivi, hakuna mwanadamu duniani ambaye anapumua asiyekuwa na adui. Hakuna mwanadamu, hakuna rais, hakuna gavana, hakuna mfanyabiashara, hakuna homeless asiyekuwa na adui. Kama wewe ni mwanadamu ambaye unapumua na uko na pumzi hii, ujue ya kwamba you have your enemy somewhere. Na ndani ya familia tumewakuta maadui, ndani ya biashara tumewakuta maadui, ndani ya kanisa tumewakuta maadui, ndani ya misikiti tunawakuta maadui. Tukimbilie maadui wapi? Ama tufanye nini ili tusipate maadui katika maisha yetu? Kwa sababu unapotenda mema, vile mema inavyoongezeka, ndio hesabu ya maadui pia inaongezeka. Vile unavyojaribu kutenda mabaya zaidi, pia hesabu ya maadui inaongezeka. Mpaka kunafika hatua mwanadamu anajiuliza, nifanye nini sasa? Lakini kuna siri ambayo ni funguo ambayo tutakwenda kuizungumuza mimi na wewe siku ya leo. Na ukijua hiyo siri ya kuishi na adui, itakusaidia sana katika maisha yako ambayo unaishi katika ulimwengu huu.
kuna wale ambao katika maisha yao wameamua kuchukua majukumu ya wengine. Wakasema ya kwamba shida haitakuwa sehemu ya maisha yangu kutafuta, yani lawama ama shida ama matatizo haitakuwa sehemu ya maisha yangu. Ameamua kutenda mema katika maisha yake. Lakini utamkuta ya kwamba ana maadui walio wengi sana. Asante sana Pastor Lembo, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. We love you all the way from Tanzania. Asante Papa Fidel. Nimeshukuru kila mmoja ambaye yuko na sisi kwenye line sasa hivi. Thank you, may God bless you. What I'm trying to say right now ni kwamba chochote unapojaribu kufanya duniani umezingirwa na maadui. Lakini kuna siri ya kuishi na maadui. Kuna vile unaweza ishi na adui. Na hao maadui wanatoka wapi? Walio wengi unakuta ni familia ya pekee yako. Walio wengi unakuta ambaye ambaye alikuwa rafiki yako kipenzi, ambao umemfunulia siri za maisha. Mukafunga vitu vya maana pamoja, mukafanya biashara pamoja, lakini kitu ikitokea tu, kulitokea kitu fulani, ukajikuta ni adui wako namba moja. Lakini kuna namna ya kuishi naye. Na namna ya kuishi na adui ndio tutakwenda kuongea leo. Siri ya kuishi na adui. Mazingira ya kuishi na adui. How we are going to live with our enemies. Ni namna gani tutakwenda kuishi na hao adui zetu? Asante Yesu. Asante sana. Tutawakimbilia adui zetu. Hakuna. Siri moja ya kuishi na adui ni kumpenda adui. Inakuwa kama haieleweki. Umemuita adui tena ukimpenda. Ni namna gani mtu anaweza penda adui? Siri moja ambayo nitakupa leo, ufunguo mmoja ambao umefichama, ni kumpenda adui. Na hautampenda adui kama hujajua upendo ni nini. Kumpenda adui, you are going to decide to love your enemy. Ni utaamua namna gani kumpenda adui kabla hujajua neno upendo unamaanisha nini. Siku zote hizi hapa kanisani kwetu tunajifunza neno linasemwa upendo. Hakuna njia nyingine ya kuishi na adui bila kumpenda adui. Na utampenda kwa faida ya moyo wako mwenyewe.
Kwa sababu usipompenda utakuwa unaumia roho kila siku itwayo leo. Ya kwamba ukiamua kumchukia yule ambaye ni adui, moyo wako utakuwa unaumia kila siku itwayo leo utakapomwona. Anapoongea unajisikia na moyo unauma, anapopita unasikia moyo unauma, anapojaribu kuimba unasikia moyo unauma, because you hate her or you hate him from inside of your heart. Ya kwamba unamchukia kutoka ndani ya moyo wako. Chochote atafanya unasikia kama kwako ni chuki, because you don't love her or you don't love him. Inamaanisha ya kwamba hata akijaribu kujinyoosha kwako itaonekana ni tusi, kwa sababu ni adui yako, ni enemy wako. Lakini funguo moja ya kuishi na adui ni kuamua kumpenda. Hautampenda kwa sababu unamwogopa, utampenda kwa sababu moyo wako upate kupumua salama. Na wengi tumependa Mungu sana, wengi tumesema tumeokoka sana, lakini tunasufuria, tuna mandoo ya maadui. Na itakuwaje kusema umependa Mungu wakati unazungukwa na maadui wengi? Yesu akasema, kunisogea kwenu ni vyema, ninapenda sana, lakini mujitahidi kuwapenda wale wanaowazunguka kama vile mnavyojipenda. Siri moja, ufunguo wa maisha ambao nimekupa leo ni kupenda adui zako. Sio kuwapenda kwa sababu unawaogopa, sio kuwapenda kwa sababu ufurahishe ulimwengu, sio kuwapenda kwa sababu uonekane wewe ni mzuri sana. Utawapenda kwa sababu upatie moyo wako nafasi ya kupumua. Kuna mambo ambayo nasomaka katika Biblia ambacho ni kitabu napenda sana. Kama ukisoma katika kitabu cha Mathayo ile sura yake ya 5 na mstari wa 44 ambao wanasema Matthieu 5:44 jusqu'à 45. Wengine wanasema Matthew 5:45 to 44 to 45. Wengine wanasema Mathayo ni sura yake ya 5 na mstari wa 40 na 4 mpaka 45. Wengine wanasema 44 na 45. Biblia inasema hivi, acha niangalie haraka. Biblia ndio inasema ya kwamba mmefundishwa sana na ndani ya ni Yesu anaongea. Yesu anaambia wanafunzi wake ya kwamba najua wakati mimi sijakuja ndani ya sheria za Musa ambazo mmekomalia ndani. Anajaribu kuwapa culture mpya, anajaribu kuwapa tamaduni mpya. Anawaambia kabla mimi sijaja najua mmefundishwa sana ya kwamba ni vizuri kuchukia wanaokuchukia. Na mumefundishwa mukaishi kwa hiyo ya kwamba ni vyema kuchukia yoyote anayekuchukia. Na familia nyingi zinafundisha hivyo.
ya kwamba nyumba fulani we mtoto hivi umekomaa ujue ya kwamba familia fulani hatukuwake nao sawa. Kwa hiyo tira tension hao watu ya jaribu kujitengeneza na hii familia kwa sababu hatuishi nao sawa. Sasa Yesu na yeye katika hii kitabu anaambia wanafunzi wake ya kwamba kabla mimi sijakuja najua ya kwamba sheria ambazo mlipewa zikuwa zinasema mupende wale ambao wanawapenda na mchukie wale ambao wanawachukia, lakini mimi ambao nimekuja na agano mpya, sheria mpya, maneno mapya, tamaduni mpya, ufalme mpya, nimekuja kuambia ya kwamba mupende wale wanawachukia, mupende adui zenu, mupende adui zenu. Hiyo neno hata na wewe kweli ukijaribu kukaa tu katika maisha ya kawaida, ni namna gani utapenda adui? Yesu alimaanisha nini mpaka amue kuambia wanafunzi wapende wanaowachukia, wapende adui zao? Mimi ni kitu mpaka leo nilikuwa nauliza Mungu kila wakati, hao inaweza kuwa namna gani? Umejua huyu mtu ameplani kukuua, huyu mtu ameplani kukuvunja, huyu mtu hamko ndani ya kode moja na yeye, lakini ni mupende hau, tutaingiana na namna gani? Kuna mambo mengine hata ukiyasoma kwa upole, neno kwa neno, unajaribu kuambia Roho Mtakatifu akufafanulie mambo mengine kwa maisha yetu ya kimacho, akia Mungu, it doesn't make sense. Yani haileti ufafanuzi mzuri. Ni kweli wala si papasi au watu wananichukia. Hii kabila inanichukia. Hao watu hawanitakie mema. How you are trying to force me to love them? Na unaniambia tumefunzwa tuachane na hiyo mafundisho, tusikie ambayo umetuletea ambayo ni agano mpya, ya kwamba tupende wale wanaotuchukia. How? Namuna gani? Mtu ambaye wanapokutana mie ndo anaongeaka vibaya kila siku, ameshanipanga hata majina. Kuna wale walisema ambao siweze zaa, lakini leo niko na mtoto. Ni namna gani nitaongea na watu kama hao? Kuna watu ambao waliniwangia hata wakaua mtoto wangu ambao nilikuwa nimetegemea, na ni wao walitamka, waliproclaim, wamepronose ya kwamba tutaua, na kweli wameua. Hao nitapenda hao watu? Ni namna, ni njia gani nitatumia ili vidonda vya moyo wangu vipone nipate kuwapenda? Yesu, na Yesu, what you are trying to say, Jesus? Unajaribu kusema nini? Adui gani unasema? Ni ule adui mwenye amekuiba gam, ama mwenye amekuima chakula, ama unasema ule adui ambaye ameniuia? Adui, what kind of adui? Hacha niwaambie ndugu zangu, ya kwamba msilipe kisasi kwa kisasi. Mumefundishwa jicho kwa jicho, lakini mie nimekuja kuambia sio hivyo. Hii hatua nimekuja sio hivyo. Hapa tunaingia ndani ya business ya kupenda wale wanaotuchukia, tuwapende. Tuko katika Mathayo, kitabu cha Mathayo 5:44. Mathayo 5:44. Sasa nilipenda vile Paulo alikuja kusema Biblia ni kitabu jamani. Paulo ndo akasema na yeye ndani ya kitabu cha Waroma. Waroma 12:20 anasema sio kuwapenda tu.
Paulo naye anakaza, anasema wewe usiseme tu unampenda. Adui zako akikufa, akikuwa na njaa, when he's hungry, he don't have anything to eat, make sure you feed her or you feed him. Feed him. Ya kwamba uhakikishe umemukulisha na ameshiba adui. How? Oh God. Hii mambo sometime. Ya kwamba uhakikishe adui yako amekula, ameshiba kwa gharama yako, supu yako, unapanda kujiko. Adui umupe na chakula, akule ashibe. Na usijaribu kurudisha mabaya. Wewe kila wakati yeye akifanya mabaya, wewe urudi murudishie mema. Hau. Ujasiri gani nitachukua mtu ambaye ananipa mabaya kila siku, kila itwaye leo? Hata mambo yangu ya green card, hakukuwa anapenda mie nipate green card. Can you imagine mtu ambaye ndani ya mji wa Marekani anakuombea wewe usipatake green card, ama anakuombea wewe sio security yako ipotee, anakuombea watoto wako wasipate vitambulisho. Na unamjua kabisa. Tena Biblia inasema umupende, umuombee, na isiwe tu kumuombea ovyo ovyo, tena uproduce chakula. Oh my God. Kenye kimenifanya nifika huko kwote ni kwenda na kuelewesha ya kwamba funguo moja ya kumpenda, ya kuishi na adui ni kumpenda. Ndio niko nafundisha. Funguo moja ya kuishi na adui ni kumpenda. Ndio tuko tunajaribu kuangalia tutampenda namna gani, na wakati tumeshajua ni adui. Tutampenda namna gani na wakati ameshatangaza uadui na sisi. Tutampenda namna gani wakati ni yeye ametangaza chuki? Tutampenda namna gani? Na nimejua kweli kweli nilikuwa na mtoto mzuri ambaye amekomaa, ni yeye ameua. Nimejua ya kwamba ni yeye alipeleka mtoto wangu porini akaenda kuchinja. Nimeshatambua kwa kweli sio kupapasa, ni yeye amebaka mtoto wangu. Nimejua. Ni hiyo upendo itatoka wapi? Mtu ambaye ameniuia, amenitesea, ameniharibia, amenibomolea, hiyo upendo ambao Biblia inasema umupende adui itatoka wapi? Source ya hiyo upendo itatoka wapi? Hata ukiingia kwenye gari, maombi yake ya kwamba ufanye accident na ukufu. Maombi yake ni kwamba unapopata pesa zisikae kwa mfuko wako. Maombi yake ni kwamba ukipanda ndege kwenda kufanya biashara, analia hata hiyo ndege ianguke, umalizike. Biblia tena inasema ukijua mtu anafanya hivyo, umupende. My God. No. Biblia inapenda kufanya nini? Yesu unapenda kutuambia nini? Mungini yote imeshajua. Mungini yote imetambua ya kwamba ananichukia. Mungini yote imejua unene wangu inakuwa kama hadisi kwa kiulu wa lutumbu. Ugonde wangu anasema nakuwa kama mwiba. Nini hajawahi kunitukana? Mwai mungini, nini hajawahi kunisema? Lakini unasema ni mupende. Yesu, hiyo upendo. Kenu Yesu, hiyo upendo itatoka wapi? Lakini acha nikuambie siku ya leo. Kama kuna kitabu ama kuna maisha ambayo unastahili kuyashika, ni maisha ya Biblia ama maisha ya Yesu. Kama amesema tuwapende hawa adui,
baada ya maombi mengi sana, baada ya kumlilia Yesu vya kutosha, aniambie maana ya hii kitu. Mimi mwenyewe ilinisumbua sana juu niliona kama ni unafiki, unafiki mtupu, mtu ambaye nimejua sio kupapasa, mtu ambaye nimetambua amenitendea mema, amenitendea mabaya, samani, amenitendea mabaya, na sio yale mabaya ya kupapasa. Unajua kuna wale wanakuwa na wazia, akiona watu wawili wanatingizisha midomo, anasema wananisema. Haya mabaya ya uadui wetu inajulikana ni kweli amenitendea mabaya. Na Biblia inasema ni musamehe hao. Inasema ya kwamba ni mupende, sio kumusamehe, kumupenda. Loving someone, kupenda mtu ni kusema ya kwamba nimefungua moyo wangu, nimempa room, nimempa chumba ndani ya moyo. Na jana tu hapa ndo alikuwa ananisema, na wenye alikuwa anasema nao ndo alikuja kuniambia, na wakamurikodi audio, na audio wakaniletea. Sio ya kwamba ni sauti ya, ni sauti yake. Namna gani nitapenda huyu mtu ambaye anatangaza uadui na mimi? Nani hajue kama mimi ni mgumba hapa? Ni kupitia huyu mtu. Nilibakwa kwa siri. Lakini mwingine yote imejua leo ni kupitia huyu mtu. Mtu ambaye amechukua mume wangu wa ndoa, anakaa naye yeye, ananichukulia mume. Mtu ambaye amechukua mke wangu wa ndoa, anazini naye, na mwingine yote ikamuona wakamushika. Nitapenda huyo mtu ambaye ametangaza uadui na mie namuna gani? Lakini kuna siri, ndugu yangu. Hii sio tu Facebook live vile tumezoea. Hii ni dawa ya kuponya vidonda vya moyo. Yesu amesema ya kwamba humupende huyo mtu ambaye amekuchukia, ambaye ametangaza uadui na wewe, ufanye nguvu zako zote umupende. Nataka kukufundisha kitu leo. Kwa nini Yesu amesema tumupende huyo adui? Ni kwa sababu, anza kusikia sasa. Sababu ya kwanza, hata mie leo Mungu ananifunulia kitu sasa hivi ambacho nilikuwa siandaa hata. Namba moja. Thank you Lord. Give me more. Nipe zaidi na zaidi. Namba moja, Mungu Yesu alikwenda mbinguni kukuandalia makao. Kumbuka hiyo. Namba moja, ukumbuke ya kwamba alienda mbinguni kukuandalia makao. Na anapenda wewe uende umukute kule mbinguni. Wakati atakuja, atawabeba walio wake. Na akasema njia ya kwenda kule mbinguni ni nyembamba sana. Hakuwezi ingia mtu ambaye anaproklame vita. Someone who's claiming war with the neighbor. Ya kwamba mtu ambaye iko anatangaza vita na jirani. Njia ya mbinguni haipokee watu kama hao. Ikaanza kujifikiri ya kwamba ni nyembamba. Akuende mizigo mikubwa, kwa sababu njia kwenda kuzimu ndio kubwa. Unaweza beba mizigo yako yote uko nayo, chuki, unue, ukabila, mauaji, nini, uchawi, ulozi, uzinzi. Njia kwenda huko kuzimuni ni kubwa. Unachukua mizigo yako yote uko nayo kwa roho, unaingia, no problem.
Lakini uko mbinguni kwa sababu Yesu anakupenda sana, amesema wewe ujitahidi kupenda huyo adui, kwa sababu hiyo chuki isikae ndani ya moyo wako, kwa sababu chuki anapokaa ndani ya moyo wako itakuwa kizuizi, itakuwa kama mzigo umebeba kwenye moyo, na moyo ukivimba, ukiwa mkubwa, ukiwa umebeba maneno, ukiwa umebebwa kusemwa, ukiwa unabeba chuki, hautaingia kwa ile njia ya kwenda mbinguni, kwa sababu njia yenyewe ni nyembamba, by the way. Kwa hiyo akasema uwasamehe, uwapende wale wanakuchukia, uwaombee, kwa sababu unapofanya hivyo unatoa ile mizigo, unatua. Unapochukua hatua, unasikia tena amekusema, unamwambia Bwana msamehe, kwa sababu hawajua alitendalo. Napendaka hiyo msemwa sana ambayo Yesu alisema pale Golgotha, ya kwamba Bwana uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Ina maana alipenda wakati anakufa, asikufe na mizigo, anachukia wenyewe alimpiga fimbo, anachukia wakina Pilato, akasema hapana, kwa sababu mimi hii njia niko nakwenda iendaki mizigo, Bwana uwasamehe kwa sababu hawajui walitendalo. Mtu mwingine amesukuma huo msemwa ambao napendaka sana ni kijana wangu Stefano. Stefano, ukisoma historia ya Stefano vizuri katika kitabu cha Matendo ya Mitume 7 au ukianza 7:40 mpaka 50 na kitu kule Senkant, utakuta historia la Stefano iko pale, wakati wanampiga mawe juu ya injili. Na yeye wakati wanampiga mawe, mawe inamchoma sana, hakukufa na chuki ya kwamba akiwa anachukia mtu Stefano. Stefano akayarudia maneno yale yale, akasema Bwana uwasamehe hawa watu wanaonipiga mawe, kwa sababu hawajue lile walitendalo. Sasa ninapopata ufunuo wa hayo maneno yote, ndio maana Yesu anaanza kunifunulia makechi. Unaona kwa nini niko nakwambia upende adui, uambie watu wapende maadui, kwa sababu ya nini? Huku mbinguni njia ni nyembamba sana, kuendake watu wenye kuwa na mizigo kuroho. Nikasema, oh wow, okay. Nikaelewa. Sasa siku ya leo, ndugu yangu, kama wewe ni mmoja wetu wa kwenda mbinguni, kwa sababu mimi sio wa ulimwengu huu, mimi ni mmoja wa wale wanaokwenda mbinguni. Kabisa kabisa. Ni kufanya nguvu zako zote kuwapenda wale wanaokuchukia. Ukiwa na mchungaji wako, kama mie ndio mchungaji wa mazabao ambayo unaomba, na siku moja nikianza kukuita kukuambia usiende kusali kwa ile kanisa, ama usiende kuimba kwa ile kanisa, ama usiungane na wale watu ni wabaya, kimbia, wale ni waadui, usikanyagaki pale, uanze kufanya point interrogation, question mark, yani alama ya kuuliza kwangu, ni mimi ni mchungaji wa namna gani? Kwa sababu ya nini? Kazi ya mchungaji ni kufanya leration, kuleta watu kwa pamoja. Lakini unakwenda kujikuta leo, kwa sababu ya faida fulani fulani, wachungaji wanaanza kuongeza chuki kuliko ya kuleta usalama kwa watu. Na kama hapa Columbus, mimi niko Columbus, Ohio, hapa Marekani, watu ambao tuko ndani ya ushirika pamoja nao, nawaambiaka kila siku itwaye leo, ya kwamba hatukuitwa kufanya kanisa kwa wanadamu. Tumeitwa kufanya kanisa ya Yesu. Tumeitwa kufanya kanisa ya Yesu. Na hiyo kanisa ya Yesu, yeye Yesu mwenyewe ndio kichwa cha hiyo kanisa. Na kama yeye ndio kichwa cha hiyo kanisa, sisi wote ni viungo. Kwa hiyo hakuna percent hata moja ya mchungaji kusimama na kuanza kuambia watu usiende kusali kwa ile kanisa, wale ni watu wabaya. Hapana. Mtu akijisikia kwenda kusali aende. Lakini kuna kitu naambiaka watu, usikubali mchungaji wa chuki awe baba yako wa kiroho. Yaani umwaminie akulishe kiroho, kwa sababu akikulisha kiroho atakupomba chuki ndani yako.
Kwa hiyo sio kila madhabahu unaweza kwenda usikie, lakini sio kila mahali utakaa kusema hivi nimefika, kwa sababu kuna wale wachungaji kazi yao ni kupomba watu chuki. Kama mimi hapa unakuja naanza kukuambia mambo ya chuki, mambo ya uadui, usiguse huyu, usisalimie huyu, usikanyage kwa yule, usiende kwa yule, hiyo kuliko kukusaidia upendo na kuweka chuki ndani yako. Acha turudie kwenye point. Biblia inasema umpende sana adui yako na umwombee. Paulo akasema katika kitabu cha Waroma ya kwamba sio kuomba tu ni kumwandalia hata chapati, sio kuomba tu ni kumwandalia hata tonge ya bugali na ndagaa mzuri wa Kigoma. Akikuwa na njaa mulishe vizuri, muulize unapendaka kukunwa nini, akakwambia napenda kukunwa ka juice kaembe ama ka orange, mununulie, uhakikisha ameshiba. Isikuwe tu upendo, mulishe pia huyu adui yako, umulishe chakula akule na ashibe. Kuna mtu ameongea maneno mengi sana kwa sababu yako, amekutukana mpaka hatua ya mwisho, amekudharaulisha mpaka hatua ya mwisho, ameunda maneno, anaunganisha maneno ili haribu jina lako kwa mwingine yenu. Anajaribu kuunda maneno ya kwamba umesema na hujasema. Anajaribu kufanya watu wote wakuchukie. Huyo mtu ametangaza mabaya yako ambayo ameunda mwenyewe. Leo Biblia ikisimama mbele yako ya kwamba utangaze upendo kwake. Mwambie ya kwamba nakupenda. Na usimupende tu kwa mdomo, umupende kwa matendo, ukimupatia chakula, ukimtendea mema kila wakati. Anapokutendea mabaya, Biblia inasema usimujibu kwa mabaya, wewe umujibu kwa mema. Ni vigumu sana. Siri ya kuishi na adui. Siri ya kuishi na adui ni kumpenda adui. Narudia. Siri ya kuishi na adui yako ni kumpenda adui. Siri ya kuishi na adui ni kumpenda adui. Siri ya kuishi na adui ni kumpenda adui. Ni adui gani mwenye ameniuia mtoto? Ni mupende, hiyo mapenzi itatoka wapi huo upendo? Kwa sababu upendo umefutika kabisa. Mtoto wangu wa miaka 2, miaka 3, miaka 4 amemubaka. Amemharibia masomo. Ni mupende, hiyo upendo itatoka wapi? Oh my God. Biblia inasema umupende kwa sababu ya faida yako mwenyewe. Kwa sababu usipomupenda utaishi kwa chuki, na unapoishi kwa chuki mbinguni hauendi. Mbinguni kunaenda wenye mioyo misafi sana. Na kwa sababu ya hiyo ndio maana Biblia imesema umupende adui, kwa sababu unapomuingiza ndani ya lile tunda la upendo, utamusamea yote, utavumilia yote, utanyenyekea yote, na unapoishi hivyo mbinguni inafunguka kwa sababu yako. Kwa hiyo hautamusamea yule kwa sababu ajisikie sawa. Unamusamea kwa sababu wewe ujiweke sawa. Oh my God. Unamusamea adui ili wewe uishi sawa. Hatumusameaka adui kwa sababu ili adui ajisikie sawa. No, tunamusamea ili mimi mwenyewe ninayesamea mtu nijisikie uhuru. Kwa sababu oh my God.
Tumekuja Marekani, kila mtu amekuja njia yake. Tumekuja Canada, kila mtu amekuja njia yake. Tumekuja Australia, tumejikuta hapa Ulaya, Uingereza, Ireland, whatever. Hapa Afrika Kusini, tumekuja, kila mtu amekuja na familia yake. Lakini unakwenda kujikuta, mmekutana mahali, watu wanapenda kuonesha kama wanakujua, wanakuzushia maneno, wanakuharibia jina, wanakutukana, wanakushusha, wanaona wewe sio wa thamani. Mpaka wewe mwenyewe unajiuliza, hawa watu walinijua wapi? Biblia ikasema tuwasamehe hao, tuwapende hao wanaotuchukia. Tuko katika kitabu cha Mathayo sura ya 5 na mstari wa 44 na 45, 44 na 45, ya kwamba tuwapende adui zetu, tuwapende wale wanaotuchukia, tuwapende adui zetu. Nikuwa najiuliza, hiyo upendo utapatikana wapi? Wenye walinitukana jana, siweze olewa. Leo niko na mtoto. Wakiniona na mtoto wangu wanafunga sura. Nitawapenda namna gani hao wanaonichukia? Watu wenye wivu. Upendo utatoka wapi? Chemchemu ya huo upendo. Nitakree upendo wapi tena? Watu ambao wamenizaraulisha mwingine yote, wameniita sifai, walisema siwezi olewa, nakonda sana, sina tumiguu, sina kakiuno, wamenitukana kila aina ya matusi. Nitawapenda namna gani hawa ambao wameniharibia maisha? Biblia inasema jitahidi kuwapenda siku ya leo. Biblia inasema ya kwamba hauwapendi ili wajisikie sawa. Biblia inasema ya kwamba hauwapendi kwa sababu unawaogopa. Biblia inasema hauwapendi, hautawapenda kwa sababu hauwezi ishi bila wao. Unaweza ishi, lakini ujue ya kwamba mbinguni ambapo Yesu alikwenda kutengeneza makao, akuingiake watu wenye kuwa na chuki moyoni, kunaingia watu ambao wana moyo mweupe, ambao wana upendo kwenye roho. Kwa sababu ya nini awaingie? Ni kwa sababu kale kanjia kakwenda mbinguni ni kembamba sana. Njia ni nyembamba sana ya kwenda mbinguni. Ukiwa moyo wako umejaa chuki, auweze ingia, kwa sababu ukijaribu kuingia, ile chuki itakuwa ni kama ni kitu kimeongezeka itakuwa kitu imeongezeka kwa maisha yako. Kwa sababu Mungu alipokuumba, hakuumba chuki kuwa sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo unapojaribu kuongeza chuki ndani ya moyo wako, ni kitu ambacho umejiongezea mwenyewe. So today unaweza amua kutoa hiyo chuki, kwa sababu unapokwenda kujipima kukale kanjia ambako ni kembamba kakwenda mbinguni, utoshee kabisa kabisa. Na akasema ya kwamba nitakacho waonesha leo ni mimi mwenyewe Adonai. Yesu akasema wakati amepigwa mafimbo ya kutosha sana kule msalabani, wakati ameteswa vya kutosha, nguo yake wameshaitoa, amebakia uchi, ambaye alikuwa bikira. Yesu alikuwa bikira, mama yake alikuwa bikira wakati Yesu aliingia kwa tumbo. Hata Yesu mwenyewe Biblia inasema ya kwamba hakuwahi kupenda yoyote. Kule msalabani alikuwa bikira. Wakachukua mwili wa bikira wakauweka nje, bikira Yesu ambaye alikufa bila kujua mwanamke yoyote. Kwa hiyo walipomvua manguo akabakia na nguo za aibu, bikira Yesu akasema ya kwamba uwasamehe hawa kwa sababu hawajui lile walitendalo. Hiyo inamaanisha ya kwamba sipendi kufa na chuki ya Pilato kwenye moyo wangu, sipendi kufa na chuki ya Yuda Iskariote kwenye moyo wangu. Nimeyakuta duniani na hacha niyaache duniani. Uwasamehe kwa sababu awajue kile wanachonitendea. Haleluya. Na nikasema ya kwamba Stefano wakati anakufa, ndani ya kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya ile ya 7, na ukisoma kule 50 mpaka 50, utakuta Stefano amerudia maneno kama hayo.
yanasema ya kwamba wakati walipompiga mawe sana, Stefano akarudia maneno mazuri sana, akasema, Bwana uwasamehe hawa watu wanaoniumiza kwa damu, uwasamehe watu wanaonipiga na kuniponda, kwa sababu hawajue waletendalo. Stefano pia akakwepa kufa na wivu, kufa na chuki, kwa sababu alijua akikufa amesirika, mbingu zitajifunga. Lakini wakati alipotangaza ya kwamba uwasamehe wale wanaonipiga, mbingu, Biblia inasema mbingu zilifunguka, Stefano akakata roho. Na Stefano alipokata roho, ameingia moja kwa moja kwenye zile mbingu alizoandaliwa. Shabaha, mimi ni mshuhuda kwenu, sina adui hata mmoja, sina adui hata mmoja, mimi sina adui hata mmoja, kwa sababu sitakuhubiria kitu ambacho mimi mwenyewe siwezi kukibeba. Kitu nilikataa kwa maisha yangu kucreate my enemy. Sina adui hata mmoja, na sitakuwa na adui hata mmoja. Sio ya kwamba wanisemake, sio ya kwamba wanitukane, sio ya kwamba wanichukie, ni mimi nimeamua nisiwe na adui. Siri niliyopata ni hii, ndugu zangu, nisikie, najishuhudia mwenyewe. Kuna wale wamejaribu kunichukia, kuzusha maneno. Hatua nilifanya kuwatendea mema, kutenda mema ni namna gani? Nikisikia iko na baby shower, mimi najitokeza bila yeye kunialika. Kuna wengine nisikia wamepanga mikutano, wachungaji wengine wanapeleka maaliko kwa watu wengine, mimi wananima, mimi naenda kule bila kualikwa. Kwa sababu mtu yoyote anapojaribu kukutendea mabaya, Biblia inasema wewe umujibu kwa mema. Ninaposikia anaandaa kitu, anahitaji msaada, hata kama sitampa, napitisha kwa mtu mwingine, namwambia nasikia fulani iko na mkutano, mimi hakuniinvite, ongeza huko pia, mbele kwa mbele huko tutajuana. I choose to live that kind of life. Nimechagua kuishi hiyo maisha. Mtu yote ambaye ana proclame ya kwamba Makechi si mon enemy, mimi siko enemy wa mtu, na sitakuwaka na enemy kamwe. Kwa sababu ya nini? Nimekataa uadui. Kwa sababu njia ya kwenda mbinguni, Biblia imeniambia ni nyembamba sana, ambao mwenye iko na enemia ataingia. Hii sio Facebook live ambayo usikie na ufurahi. I want you today to change your life. After you hear this message, decide something to do tonight. Change your life. If you are proclaiming you have the enemy everywhere, today is going to be the last day. Waambia kwamba siku ya leo ndo siku ya mwisho mie kutangaza maadui. Nitatangaza upendo kwa yoyote anayepumua. Itakuwa aibu kwangu to teach you something that I will not be able to do it. What I'm trying to teach you today, because I live it. This is my life. I choose to be like this. Kupenda mtu is a decision. Ya kwamba una decide. You just decide to love someone. It's not a feeling. Ya kwamba kupenda sio feeling. Feeling ni kusema, is not a feeling, sio kitu ambao yani unajisikia kupenda mtu. Kwa sababu ya nini nakwambia love is not a feeling? Ninachojua upendo ni amri ya Mungu.
amesema amri iliyo kuu kuzidi zote katika kitabu cha Mathayo 22:39, Mathayo 22:36 inasema ya kwamba amri hii iliyokuu kuliko zote, anafundisha Mfarisayo ya kwamba ni kumpenda Mungu wako kwa akili zako, moyo wako, roho yako na akili zako zote, moyo wako wote, roho yako yote na nguvu zako zote. Na kuna nyingine ya pili ni kupenda Chantal kama vile unavyojipenda. Ni kupenda Baruani kama vile unavyojipenda. Can you imagine ile level ambayo unajipenda? Ha, Biblia inasema uchukue pia jirani yako umpandishe mpaka afike kwa level as you love yourself. Ya kwamba kama vile unavyojipenda mwenyewe ndio unastahili kupenda Sumaili. Kama unapendaka kutembelea kagari kazuri, hombea pia Selemani atembelee hako kazuri. Usijipende utembelee kagari kazuri na uombee Selemani atembelee kabaya. Tayari umefeli kwa hii amri. Oh my God. So, hatujapotea, tuko pale pale. Ya kwamba tuna pili. Ya kwanza, kwa sababu njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba, akuingie watu wenye chuki. Naandika hapa pia kwenye Biblia yangu ili nisisahau, kwa sababu nafunuliwa hapa hapa. Mbili, kwanza ni njia mbinguni ni nyembamba, kuingia wenye chuki. Pili ni kusema ya kwamba upendo sio feelings, ni kusema ni Kiswahili kizuri, feelings. Yani sio kitu unajisikia kupenda mtu, sio kitu unajisikia. Biblia inasema ni amri. Na amri inaposhuka, hata kama utaki, you have to do it. Even if you don't wanna obey the law, you have to. Even if you don't feel to do it, you have to do it. Because it's not a choice, it's a law. Sio maamuzi, sio ni sheria. Na sheria inaposhuka, inashuka. Inasema kupenda, huu upendo ni amri. Mkipenda kuwa wanafunzi wangu kweli kweli, mpendane nyie kwa nyie, mheshimu maneno ninawaambia, muishi katika upendo kama vile nilivyowapenda. Ya kwamba mkifanya hayo, mutakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. That means if you don't love your neighbor, Jesus will have a question mark on you. Ishi katika upendo.
kwa sababu huo upendo unaosha moyo wako, unakufanya kuwa salama, unakutenga na mabaya. Na unapokutenga na mabaya, najua ya oh my God, njia ya mbinguni itafunguka kwa sababu yako, kwa sababu ni nyembamba sana, akuingie wenye chuki. Kunaingia watu wenye mioyo misafi. Heri wenye moyo safi, maana wao watauona ufalme wa mbinguni. Let me repeat this, ya kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Bwana. Uko kwenye moyo wako kukiwa adui, kukiwa chuki, kukiwa uchawi, kukiwa uzinzi, kukiwa kubaka, kukiwa mateso, hautaona ufalme wa mbinguni, kwa sababu njia ni nyembamba, haiwezi ingia vitu vingine. Funguo moja ya kuishi na adui, siri ya kuishi na adui ni kumpenda adui. Na umpende adui kwa sababu unamuogopa? Haupendi adui kwa sababu hauwezi ishi bila yeye. Unaweza ishi bila yeye. Haumpendi adui kwa sababu unajipendezesha kwake. Hiyo sio sababu. Haupendi adui kwa sababu usipomupenda watu watakucheka. No. Tunapenda adui kwa sababu tumepewa amri ya upendo. Na amri inaposhuka, kila mtu lazima atimize. Na usipotimiza amri, ndio maana unapewa ticket, kwa sababu umepitisha spidi mahali ambapo sheria imesema 50, wewe ukaendesha 70. Amri ndio inatufanya kusimama kwenye traffic light. Hata kama umechelewa kazini au utaenda unapita pista maruje, ukikuta light ziko red, hata kama muda umeshaenda, utasimama no matter what. Hii inamaanisha unatii sheria. Na unapokwenda unapita pita, utapata tiketi na utaenda kwa prison. Hiyo inamaanisha hii amri ya upendo iliposhuka, usipoitii kwa sababu ya ugumu wa mioyo yetu, kuna tiketi inakusubiri somewhere. Kuna hukumu unakusubiri somewhere. Nimekuambia live hii, niko naongea na wewe, sio live ya kufurahisha midomo na tuondoke. I want you to change your life. I beg you today to change your life. Niko na kuomba siku ya leo ubadilishe maisha yako. Ujue hakuna suluhisho lingine unaweza fanya wakati unamchukia adui. Ya kwamba ukishindwa kusamea Sumaili unayemwona, ukishindwa kusamea Abigail, na mimi sitakusamea. Ukishindwa kusamea Hawa, na mimi sitakusamea, kwa sababu kitabu kizuri Biblia, Mungu wangu. Kwa mtandao, hakuna siku nitasimama kwa madhabahu nifundishe kile ambacho kimenishinda kufanya, na chochote ambacho kimenishinda kufanya sitakifundisha, kwa sababu ninapokifundisha na kuwa mfarisayo. Mfarisayo ni yule ambaye anaongea maneno kwa mdomo, ambayo wakiangalia matokeo ya vile anavyosema sio vile anaishi. Nimewatangazia siku ya leo,
sina adui hata mmoja. Wakati nilipochukua maamuzi ya kupenda wale wanaonichukia, sio ya kwamba hawanichukii, wananichukia sana. Sio ya kwamba waniseme hata mule ndani ya kanisa ninaloliongoza. Kuna, we have some people, they don't wanna see me at all. Kuna wale ambao wapendi hata kuniona. Usi, utangaze na upendo na kila mtu, huyo haja patikana. But you can decide to love each one of us. You can decide to love each one of them. Ya kwamba wenyewe wanaweza kuchukia, lakini wewe unaamua kuwapenda wote. Is what I'm talking about. Ya kwamba umejua na wametangaza wamekuchukia. Na unaona matendo yao kabisa, wanakuchukia watu. But you decide to love them. Let me give you something deep here. Acha niongee neno nikiwa na nimetoa sauti. Uelewe vile mambo yanaenda. Yesu alielewa kila mpira ambao walikuwa wanacheza. Kila engo ambao wametupia soka, ule mpira alikuwa ameelewa. Yesu alielewa kandanda, basketball ambao walikuwa wanacheza wale Mafarisayo na Masanduka. Lakini aliamua kuwapenda tu. Na nikasema hata msalabani, wakati anaenda kukwisha kabisa, akasema Bwana, uwasamehe hawa watu kwa sababu hawajue kile wanachokitenda. Kuna kitu kinakuwa kinanifurahisha, ni kitabu cha Mathayo chapitre 16. Ukisoma kitabu cha Mathayo hiyo sura ya 16 yote mzima, uisome na uishibe vizuri, na Mungu akufunulie kabisa, utaona mambo ambayo mimi nanishangazaka sana. Petro, katika ule mstari, I think wa 19 hivi. Let me check quick here. Ukisoma mstari wa 19, ndio Yesu anaanza kubariki Petro. Anamwambia 19 ya kwamba nitakupa funguo za mamlaka Petro. Kwa sababu ya nini? Umejibu swali ambao nimeuliza salama sana. Wanafunzi wengine walikuwa kimya, lakini wewe Petro umeleta jibu sahihi ya kujua kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo nitakupa funguo za mamlaka yangu. Petro akafurahi. Kwa sababu jina juu ya jiwe hili nitalijenga hekalu langu. Lakini baada ya kupata baraka kwenye mstari wa 19, unaposhuka mstari wa 22, Petro anamuita Yesu, anamwambia Bwana, maneno unatoka kutuambia ni ya mzuri sana. Ya kwamba unataka kwenda kufa kule, ama unataka urudia kule. Unajua kule wale watu wanakuchukia. Unajua wale watu wakikuona watakuua. Kwa nini urudi kule we Masia? Ona vile ulivyo. Yesu, yani Petro kwa akili zake za binadamu, alikuwa anajua ya kwamba wenyewe ni timu ya Yesu, na wale Mayahudi wengine wa Farisayo Masandukayo ni timu nyingine kule. Mwakili ya Petro alikuwa anajua ya kwamba sisi ni katimu ketu hapa. Lakini Yesu hakuja juu ya Petro tu. Alikuja juu ya ulimwengu mzima. Ijapokuwa alikuja kwa walio wake wakamkataa, na makecha akachukua. Thank you Lord.
kuna jambo ambalo linakuwa linanipeleka crazy hapa. Hata nikilisoma kwa makini nasikia machozi yananilenga usoni. Haleluya. Petro analilia Yesu kwa upendo, anamwambia usiende, watakuwa huna vile wanavyokuchukia, huna vile wanavyo wanavyokutafuta. Yesu akaambia Petro neno ambalo linanichanganya akili sana. Huo mstari wa 22 huo 23 Yesu anaambia Petro ya kwamba ondoka mbele yangu shetani, ya kwamba mtu ambaye anamutetea asiende kukufa anamwambia toka mshenzi, shetani wewe, toka mbele yangu, sipendi kukuona. Umetoka kunibariki, umetoka kunibariki. I don't know if you guys understand this. Umetoka kunibariki kwa mstari wa 19 ya kwamba juu yako nitalijenga hekalu langu. Umenipa maneno yote matamu. Tena nakuwa shetani mbele zako. Au ni kwa sababu ya nini amuite shetani? Ni kwa sababu kuna mmoja ambaye alikuwa hapendi kufa kwa Yesu, alikuwa shetani. Kwa sababu shetani ni roho, na alipoangalia katika ulimwengu wa kiroho alikuwa anajitafuta nini kinaweza zuia kifo cha Yesu, kwa sababu alijua Yesu akikufa atafufuka tena. Kwa hiyo alijaribu kutafuta, kujaribu kuingilia Petro amsawishe Yesu ili Yesu aogope kifo. Lakini Yesu akasema hapana, nitaenda. Nini napenda kufundisha? Napenda kusema ya kwamba hata kama unajua wale ni maadui, ujitoe kwa sababu yao. Hata kama ujue wanakuchukia, even if you know how much they hate you, how much they don't love you, just decide to love them because it's a command. Ya kwamba hauwapendi kwa sababu you don't know what they are talking about you. You don't know what they are planning about your life. Unajua kila kitu, lakini una decide, unaamua kuwapenda kwa sababu ni amri, na amri lazima tuitii amri. Ndugu yangu, penda wanaokuchukia, uwapende. Wamekusema vya kutosha, I understand. Wamekuwia, wamekubaka, wamesema mpaka vingine vinakupeleka crazy. Wanaunda hata maneno mukartie juu yako. Please love them, smile with them, give them food. If they don't have anything to eat, Biblia inasema usiwapendi tu, katika kitabu cha Waroma 12:20, ya kwamba adui yako anapokuwa na njaa, tafuta repa, prepare msabe kwa sababu yao, msosi wa bie kabisa, msabe ule abu ninyo maya nga ule na yake elwa ikachoma ke elele ulia ngini no mase. Hivyo ndo Biblia inasema. Usijaribu kuchagua marafiki kuweka haka ni kakundi ketu. Our Lord didn't call us to make some groups. Ametuambia mupendane kama vile ninavyowapenda. Na mukifanya hivyo, mutakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Mukitii yale ninawaambia, mutakuwa my disciples kweli kweli. Muova bane bakendela ba bene bene. Mimi sina adui. Narudia,
na siku nitachukua adui, na wakati nimejua siri haya maneno, Mungu atanilaani vibaya sana, na sita kufundisha kitu ambacho siwezi kukibeba. Sio ya kwamba nimerudia kukuambia, sio ya kwamba awanitusi, wananitukana, wananisema, wanasema hata watoto wangu, wanasema hata mke wangu, wanasema hata mama yangu, wanasema hata kanisa, wanasema vibaya sana, tena sana, na mengine nasikia, na ninaletewa hata audio. Can you hear what they was talking about you? Lakini sitachukia mtu na sina adui. Nafanya hivyo kwa sababu njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba. Akuendi watu ambao wana maadui. Njia ya kwenda mbinguni ni kadogo sana. Biblia inasema ni nyembamba. Akuweze toshea mtu ambaye iko na chuki ya maadui. Mtu ambaye amebeba maenemi. Hawawezi ingia kwako kwa njia kwa sababu ni kembamba sana. Mungu vile ameumba mwanadamu, aliumba mwanadamu na moyo mweupe, na anapenda wakati utaondoka uondoke na moyo mweupe. Kwa hiyo ukiondoka na moyo wako kumejaa dosari moja ambayo haifanani Yesu, unabaki, you are going to stay, utaenda kuzimu. Kuzimu haijawekewa, kuzimu haiwekewi wewe, kuzimu inawekewa wenye kuzimu yao ambao wamemkosea kule mbinguni. Kwa hiyo unapoyasikia haya maneno na kuambia, yatakusaidia sana. Clean your heart. Osha moyo wako. Usiweke mtu. Hao wanao kusema, wamenisema. Wamesema Yesu, wamesema Stefano, wamesema Paulo, wamesema walio wengi. Lakini acha nikwambie, maamuzi ni yako ya kusema nitafuata amri ya Biblia ambayo inasema nipende adui zangu. Penda adui, hiyo ndio siri pekee ya kuishi na adui. Yule ambaye ametangaza uadui na wewe, Biblia inasema wewe utangaze upendo na yeye. Yule anayejaribu kukuwisha, wewe ujaribu kumuokoa. Yule anayejaribu kukutesa na njaa, wewe ujaribu kumlisha chakula. Yule anayokudharau, wewe ujaribu sana kumheshimu. Yani usijaribu kurudisha mabaya kwa mabaya. Hiyo ndio Biblia inaongea. Na ni homework ambao wewe mwenye umepewa. Mungu wangu nisaidie. Nisaidie sana. Nisaidie sana. Mungu ni mwema sana kwetu. Okay, tunamaliza kwa kusema ya kwamba Mungu atupatie nguvu. Shabaha ama siri moja ya kuishi na adui ni kumupenda huyo adui, na tumupende kwa sababu tunamuogopa. Tunamupenda adui kwa sababu tunakwenda mbinguni. Hapa duniani sisi ni wapitaji, na kule mbinguni ambapo tutaenda, tutapita kukanjia ambapo ni kembamba sana,
na wembamba wa hiyo njia, mtu yoyote ambaye ana chuki, ana uadui ndani yake, ambaye ana ubaya ndani yake hawezi ingia, kwa sababu kule mbinguni kuna ingia mihoyo mitakatifu. Ndio maana Biblia inasema heri wenye moyo safi, kwa sababu hao watauona ufalme wa mbinguni. Na la pili ni kusema ya kwamba tuna wapenda wana au watu kwa sababu ni amri, na hakuna yoyote anayeishi juu ya amri. Sisi wote tuna Bwana ambaye amesamea waliomkosea wakati wa machungu, akasema Bwana uwasamee kwa sababu hawajui lile walitendalo. Walipomupiga mafimbo, walipomupiga makofi, walipomtemea mate, wakati ambapo dhuruba ilikuwa imepanda ndio wakati msamaha ulipanda, wakati ambao wa mateso imepanda ndio msamaha ulipanda. Stefano akainua mikono yake juu, akasema Stefano ya kwamba Bwana, hao wanaoniponda kichwa kwa mawe, hao wanaonitesa kwa mawe, uwasamee kwa sababu hawajue walitendalo. Kwa nini Stefano amerudia? Amejua ya kwamba ninaposhindwa kuwatoa kwenye moyo wangu, mbingu zitajifunga, mbingu hazitafunguka. Alipowasamea na walipompiga mawe, aliposema hayo, Biblia inasema mbingu zilifunguka, zikasema karibu mwanangu, kwa sababu una moyo mweupe. Mbinguni akuingie watu wenye kuwa na vitu kumoyo. Mchungaji, siku ya leo usiweke chuki kwa wafuasi. Evangeliste, siku ya leo, ondoa chuki unayoweka kwa wafuasi katika jina la Yesu. Nimekata kamba zote katika jina la Yesu. Nimekata waya zote, waya za chuki, waya za ukahaba, waya za kushindwa katika jina la Yesu. Njio naye Bwana atakupumzisha. Najua ya kwamba kuna yule awezaye yote ambaye anaishi juu ya yote. Yesu alikufa na akafufuka na akasema njooni sasa, nimepewa funguo na mamlaka yote mbingu na duniani. Chukua kama mwanangu kanisa na uendeshe mzigo. Njoo siku ya leo na kualika katika umsalaba, kwenye hiyo neema inayotiririka kila siku. Ni neema ya bure. Milango ya neema bado iko wazi. Njoo kwa Yesu. Nini kimekuelemea? Musamehe, mupende katika jina la Yesu aliye hai. Nilipojua maneno haya, nimekataa kuwa na adui. Nimerudia, sitakufundisha kitu ambacho kimenishinda kubeba. Sitakubebesha mizigo ambayo mimi mwenyewe nimeshindwa kuinyanyua. Biblia imesema nikifanya hivyo katika kitabu cha Mathayo ile sura ya 23, ya kwamba hao Mafarisayo wanakwenda kubebesha watu mizigo ambao wenyewe wameshindwa kuibeba. Kwa hiyo mimi nimekataa ufarisayo wa kukufundisha kitu ambacho sitaweza kukibeba. Nimeamini kupenda wachungaji wengine, nimeamini kupenda waimbaji wengine, sio kwa sababu nawaogopa, sio kwa sababu siwezi ishi bila wao, sio kwa sababu wananilisha, sio kwa sababu nawaogopa, lakini ninachojua lazima niwapende. Funguo ya kuishi na adui ni kumpenda, kumrudishia kumrudishia mema wakati amenitendea mabaya. Na wewe unanisikia leo, chukua hatua hiyo hiyo. Sio ya kwamba sio ya kwamba wakukosea, najua vile wanakukosea kwa sababu wanadamu, hiyo ndio kazi yao. Lakini wewe mwenyewe chukua hatua, zungusha maisha yako, sema sitachukia yoyote anayenichukia. Yoyote anayekuchukia, uanze kumpenda. Yoyote anayekuchukia, jaribu kumpenda. Yoyote anayekusema vibaya, jaribu kumpenda. Yoyote ambaye unajua ya kwamba anatangaza chuki na wewe, jaribu kumpenda. Tenda mema kwa watu wote. Mungu akubariki sana siku ya leo. Mungu akupake mafuta makubwa siku ya leo. Mungu akupake mafuta ya upekee siku ya leo. Mungu akupake mafuta ya upekee siku ya leo. Amua kuwapenda. Kwa sababu bila kuwapenda
utaumia moyo sana unaposikia wanakiongea. Usipowapenda hata wakipita mbele yako, utausikia moyo unauma, na moyo wako ukiuma kila wakati unabaki na vidonda. Na wakati Yesu anakuja, akikuta uko na vidonda, mbinguni hautaenda, kwa sababu Biblia imesema muwe tayari kila saa. Anytime anaweza fika. Tuwe tayari kwa kila sekunde itwaye leo, kwa sababu usiseme nitatubu kesho au kesho kutwa. Now, leo, hata usiku wa leo, Yesu anaweza fika. Nobody knows. Hakuna ambaye anajua muda. Ndio maana inabidi moyo wako uwe tayari kila saa. Moyo wako uwe mweupe kila saa. Siri ya kuishi na adui ni kumpenda adui. Mpende adui. Mwambie I love you. Hiyo itakusaidia sana. Mimi nimeishi hayo maisha na yamenisaidia. Yamenisaidia, sitawadanganya kuwapenda. Hata nikiletewa audio wamerekodi, ona vile alikuwa anasema, eti wewe hivi, eti wewe hautaweza kanisa, ungali mtoto, eti wenyewe walihubiri injili, eti nini. Hey, naletewa maaudio, nikaamua kuwapenda wote wanaonichukia, na vikanisaidia kabisa, na mpaka leo najisikia amani na sina adui, na kwao naendaka wakiwa na sherehe bila kunialika, kichwa changu wananiona pa. Naambiaka mke wangu take shower, vaa vizuri mama. Na mke wangu naye namwambia lazima tufanye hii kwa sababu ni sheria ya Mungu. Mwenye hakukupenda wewe umupende. Mwenye amekuchukia wewe umupende. Nawa mama twende. Ananiulizaka wakati moja, wametualika na siye? Hapana. Siye twende. Nimeamua kufanya. Jaribu na wewe siku ya leo. Jaribu na wewe, hayo yatakusaidia. Dawa pekee, dawa pekee, siri pekee ya kuishi na adui ni kuamua kumpenda adui. Na Yesu ndio amesema juu, ameona hakuna formula ingine. Yesu ameangalia sisteme ya dunia, Yesu ameangalia sisteme ya ulimwengu, Yesu ameangalia strategie zote, akasema siri moja ya kuishi na huyo adui ni kumpenda tu. Sio mie kwanza. Yesu ndio ameangalia, kwa sababu yeye ndio mwenye busara, yeye ndio mwenye kila kitu, yeye ndio mwenye akili sana, yeye ndio anayejua kila kitu, akaangalia musisteme zake zote. Akasema siri moja ya kuishi na adui ni kumpenda tu. Mie vikanishangaza. Wakati nilikuwa nasoma Biblia juu juu, nilikuwa siamini ni nini. Lakini baadaye nilipoingia chini kabisa, ndo nikaanza ona matunda ya kumpenda adui. Siri ya kumpenda, siri moja ya kuishi na adui ni kumpenda. That's all. Yesu na sijui aliwaza nini papa. Ameangalia, ameona, akasema nikiweka uadui hakuna mwenye ataenda mbinguni. Juu njia yenyewe ni nyembamba. Vile ilivyo nyembamba tena tuongeze chuki ya uadui kule, hakuna. Hawatapita hawa watu. Cha muhimu waingize upendo, kwa sababu upendo ni moja ya culture, ni moja ya tamaduni za mbinguni. Mbinguni kuna tamaduni, kuna kiltire, kuna culture ambayo ni upendo. Unaona watu wote malaika, wazee 24 wanaishi katika upendo. Kwa hiyo yoyote anayependa kuingia kule kupitia aka kanjia ni lazima aanze kufanya practice ya upendo. Na akasema tupende sana hawa madui, kwa sababu tusafishe mioyo yetu, tupate mioyo mieupe, kwa sababu wenye moyo safi ndo wataingia kule. Kwa hiyo nimerudia hapo sana na sana na sana, kwa sababu kuna wale ambao wameingia ingia sasa hivi. Nimeyarudia sana sana kwa sababu ndio ya muhimu, ndio siri moja. Na Mungu awabariki, na tutaendelea kusaidiana kwa ile ndogo ndogo tunaojua. Mungu ni mwema sana, na ubarikiwe sana. Penda yule ambaye umeona amekukwaza sana, mpigie simu. Akiwa na mkutano nenda.
akikuita, akiita wengine kwenye chakula na wewe jitokeze, mpaka kuna wakati atazani wewe ni mchawi, kumbe wewe sio mchawi, unatafuta amani. Sometimes mtu anaona kama unajipendezesha kwake. Sio kujipendezesha kwake, ni sheria ya Mungu imesema. Mpendane kama vile mimi nilivyowapenda. Amri kubwa, kupenda Mungu kwa akili zako zote, moyo wako wote, nguvu zako zote, na nyingine yenye inafanana hiyo ni kupenda jirani kama vile unajipenda. Na Yohana huyo 14:15 inasema ya kwamba mkipendana mtakuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Niliposoma hayo yote nikafanya reference after I read all those verses, nikafanya reference na nikaona ya kwamba kuna utamu wa hiyo kitu. Na naishi ndani ya huo utamu sasa. Kuna utamu wake mule ndani, kuna utamu wake mule ndani. Na utamu wa hiyo siri moja ya kupenda adui, kweli Mungu awabariki. Siri moja ni kupenda adui. Siri moja ni kupenda adui. Siri ya kuishi na adui ni kumpenda adui. Siri ya kuishi na adui ni kumpenda adui. Siri moja pekee ambayo imefichama ndani ya Biblia na ndani ya ulimwengu ya kuishi na adui ni kumpenda adui. Na sio mimi mwanzilishi, Yesu ndio mwanzilishi. Alisema nimeangalia musisteme zangu zote. Nimeangalia, akakuja akashusha katika kitabu cha Mathayo sura ya 5:44-45 ya kwamba ni kupenda adui zenu. Ya kwamba unapopenda adui yako umeingia musisteme ya Yesu. Kabisa sikudanganyi. Siku unakubali kuingia kupenda adui, kumuombea, kumpatia chakula, umeingia musisteme ya Yesu haraka. Niliamua kufanya hivyo na mpaka hivi nilivyo sasa. Asante na Mungu awabariki sana wote waliokuwa nasi siku ya leo. Sijue kama kuna mwenye ataweza kutuombea hapo nimuunganishe. Acha niombe. Mtakatifu uliye mahali pa kuinuka, walio wako ambao wameamini line hii tuko nao mpaka sasa, wa ndugu zangu ambao wengi wao wamevunjika mioyo kama vile nilivyovunjika siku za nyuma. Nimejua ya kwamba miaka ya nyuma kuonesha mtu ya kwamba umesirika sana ndio sululisho, lakini wewe Bwana ukaniambia kwamba kumuonesha na mpenda sana ndio sululisho. Asante Yesu, kama vile ulivyoponya vidonda vya mioyo yangu. Na mpaka sasa Bwana nimeishi katika furaha ndani ya ule upendo na neema uliomwaga pale Golgotha. Inatiririka mpaka sasa kwa kila mmoja. Najua Bwana utaponya vidonda vya kila mmoja anayetutazama sasa. Sio kwa sababu ni wanjanja sana, lakini kwa sababu ni neema yako. Asante Bwana, wafanye upya, watengeneze, wafundishe huo upendo ambao ni upendo wa agape. Katika jina la Yesu Kristo, naamini kila mmoja wao siku ya leo amepokea kitu. Amen.